Yes. Tanuku Hadoira, Munanemo Mwago could I keep Yanera Turaka did Munohado Turare, and I'll get for me and my family with 40 years. So that where other door I keep your catwa mudura with your Tucharaera, Natura Karete Muno, Nanekio to Haha, Natokua him at the inni, Madamano Aishi, Baka to Pate our light. Amaja what I keep here. Imagine a later Joyce Wangoi Mangi, Mkaju and Nanyuki. Leo tumekuwa na yetu inakuanga peaceful demonstrations. Today we are very much disappointed because Mheshimiwa Kenjore jana MS alipatia vijana 100 100 100. Wamekuja kuharibu, wamekuja kupigana na askari wetu na hiyo atu support. Ours is a peaceful demonstration. Ile ya kutetea wananchi. Kenjore must go, Ruto must go, Jen Kagiri must go, Laikipia leaders must go, and we reject the finance bill. We don't want it amended, we want it rejected. Majina naitwa Rose Moiro, former aspirant Thingizo Ward. Tumekasirika sana kwa sababu ya wa MPs and all our Laikipia at a whole.
kuturuka, wametugandamiza, wametubetray, wametuibia, wamekosa kututetea. We elected them so that they can be defending us. But now we are on our own. We are on our own. Wamesawa ile kazi liwapeleka parliament. Leo hii tunasikia uchungu. Mtoto university hawezi soma. University imekuwa ya watoto ya matajiri. Watoto, last reporting watoto wengi sana walibaki manyumbani. Wamebaki na wazazi. Wanataka watoto wetu waanze kutumia drugs. Wanataka watoto wasink into depression. Tafadhali President Ruto, siutuhurumie. Tuweke masomo bure. Tuweke masomo bure. Yeah.
nita kwa Joyce wa Goimogi, muikari wa Nanyuki. Omothe tu, neto wafa gete madama, no maitowa yaga na tuwekaga a peaceful one. Omothe kiojuri, aroka arari hagoons. Maga igana, igana, igana. Mwake matotho ukerie. Neto wa shonoka muno negekoke u, todwariam araheire besha ni omoka gozo kio mothe. Nigeze koro atenizwe tu, tuweka madama no marina violence. Awas, maitone makoro kwa mare peaceful, madhayo na netoke naga muno. No omothe mare kia gozo kagia, neto wa norema gozo kagido, mafuja, na neto wa shonoka muno ni ato goria ito. Hadu hawoto tetela, after maudumara mothe tu meke ite, mwaka nigego tozo keria. Liratula tetela wana nche ito. Tue aha na matigoto inainia, na tunauga othe madhie, ato gorio zia Laikipia madhie, na nituwa legana na finance bill, na tuwa legana piu, na tutieda ete zode kwa kaneshe jo, tuleda kulegana na yofio fio completely. Water.